Sasa ukishafika hapo kwenye taskbar location on screen, kwenye kipengele chagua upande unaohitaji, utachagua upande unaohitaji. Ukiklik button inakuwa iko kwa hapa chini kama unavyoona. Ukija ukaklik ukachagua upande wa right, na maana upande wa kulia itakuwa upande wa right kama unavyoona, ambayo ndio hii hapa. Hii ndio taskbar yako, hii ndio taskbar, ndio hii hapo, inashuka mpaka chini kama unavyoiona hapo. Nadhani hapo umeona kweli, ndio. Lakini pia ukija ukachuzi, yani ukachagua upande wa left, ukachagua upande wa top, itakuwa at the top of the computer kama unavyoona, imeshamia at the top. Ukichuzi upande wa left, na maana kushoto, itakuja upande wa kushoto. Nadhani hapo naona na umeshaelewa tayari. Kikubwa tu usisahau kusubscribe ili upate video nyingine nzuri zitakazofundisha utundu mbalimbali, maujanja ya kompyuta mengi. Ndiyo tunaendelea. Vipengele vilivyo vingine hivyo vipengele mbalimbali ambavyo pia unaweza ukavipitia ukaona kama unahitaji au hauna haja navyo. Vipo vingi of course, kama unavyoona vyote hivyo ni vipengele mbalimbali kwenye taskbar vinavyosema mambo ya taskbar. Vyote hivyo unavyoviona hivi ni vipengele vinavyohusu settings za taskbar kama unavyoona hapo. Ndio kufikia hapo tutakuwa tumeshamaliza. Tunairudisha at the bottom, tuna cancel. Tumeweka at the top, tuichange. Tutakuja kama tujailock, njia nyingine simple of course. Ukishafika hapo, kama kwa mfano iko hapo, njoo utoe lock, imelockiwa, unlock. Ukisha unlock una uwezo wa kuishika tu namna hii, ukaivuta ukaileta upande wowote, hata kwa hapo chini. Ndiyo, nadhani hapo umeshaelewa. Goodbye. Usisahau kusubscribe Bugwema TV to get more views. Yes, thanks. Goodbye.